Rais wa awamu ya tatu amefariki. Watanzania hivi leo wameamkia taarifa za majonzi. Taarifa ambayo ilitolewa na Rais Dr. John Pombe Makufuli ya kwamba Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amefariki dunia wakati akipata matibabu jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa wakwe alikokuwa ameoa hayati Benjamin Mkapa katika kijiji cha Kikarara wilani Moshi mkoani Kilimanjaro. Wameupokea msiba huo kwa majonzi makubwa. Na tulipoamka asubuhi nikasikia hii taarifa, nikawa kama wanamdanganya au wanafanyaje. Kawaambia ni kweli, wakaniambia ni kweli. Sasa kaniambia sijui tutaendelea kunini kusikiliza taarifa ya habari. Tumepokea taarifa hizi za msiba kwa masikitiko makubwa. Hatuna la kufanya, ni kazi ya Mungu. Tunamwombea Mungu ampokee salama kwa endapo. Tutamkumbuka kwa mengi, ushauri wake, ucheshi wake na mengine mengi. Lakini je, wakwe hawa watamkumbuka kwa mambo yapi hayati Benjamin Mkapa? Tulikuwa tunasikia furaha sana. Asa wakati akija anakuwa ni mchangamfu, sio mtu wa kujishikashika wala wa kuogopa. Nakuja anaingia tu kama mtoto wa nyumbani. Tunacheka, kama kuna kichai tunakunywa wote, tunashangilia kama ni kisikukuu, kama ni nini. Basi tumaliza na tunaagana, anarudi na sisi tunabaki nyumbani kwa. Wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro nao wameupokea msiba huo kwa masikitiko makubwa, wakimtaja hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa kama kiongozi aliyeruhusu mapinduzi makubwa katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Sote ni mashahidi. Alifanya mambo makubwa ya kimapinduzi juu ya uchumi wa nchi yetu. Tutamkumbuka kwa hilo na sisi tunamwombea Mungu. Mungu amrehemu. Ampokee mahali pale ambapo yeye kama rais na kama binadamu alikuwa anatamani kwamba siku moja atafika. Nitamwenzi ndugu yetu Mheshimiwa Mkapa kwanza kwa uzalendo wake. Kalba ya Mheshimiwa Mkapa ambaye sasa hivi marehemu amekuwa ni mstari wa mbele wa marais wa Tanzania ambao amekuwa na kalba na uwezo mkubwa wa kuongoza nchi. Tayari serikali imetangaza maombolezo ya siku 7 kufuatia msiba huu, huku bendera ya taifa ikipepea nusu mlingoti. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.